What passport did I give you? You're from Tanzania. My mother's from Tanzania. Oh, shit. What the hell happened? Umezali wa baba. Bwana. Unaongea Swahili. Ndio bwana. Nimezaliwa Zanzibar. Natoka huko. Habari gani ndugu? Nzuri sana. Baba yangu alikuwa mwalimu wa Kiingereza hapo Zanzibar. Smart doctor. Telling his life story. Asante sana. Tutuanana.